Richard, my name's the house. My name's Scotlando, hiking and adventure. For the love of people, love of life and nature. My name's Lord, my name's THOGOTO FOREST. Siku imekuwa big sana, my name's Toko, na cheki mabuti kwenye zinakaa. Ya bit lakini tumefurahia wasema ameongezea ma 5 steps wengine wame lose weight kiasi na siku imekuwa big sana na tuko na team planning wa pa mazia anaitwa Lilian atuambie kai kimekuaje na nini ame experience kama make new friends atuambie bana. Hi. Yeah. Bele, hi. Just here it was just fun. At least nimejua kulikuwa na Maria guy. Gateway, yani meaning the source of Bagazi. Uh-huh. Yes. And their romantic tone. Yes. It was just and Kihoko, you heard the story about their Masa and Yagikuyo. Yes. They had to bury those skins from the cattle. Mazendo, your place, Mazee, is a boy of magic because our soil is going to fight here. So to ambia, umelearn nini apart from that? Like, nature umefilaje, umebreathe oxygen inatosha na aje leo? Nimejua, kuna, there's that kind of hub. Your dream, itaandika hapo, itapita hapo chini. Hiyo vitu itaandika hapo chini. But it was just awesome. Yeah. So, uneza sema aje, uneza ambia aje mse mwenye hapo mta. Next time, you see your dream yourself. Yes. Yeah. Nambia wa sii kitu mtani, tuneza kutea mse. You have no one to say hi to? To all my friends, hi. Hi to all our friends maze, mimi siku bigi maze, isiku ilikuwa fiti sana. Nataka kuambia maze, apart from kuenda huko hivyo Karura Forest, kuenda Ngong Hills, kuenda Naivasha, kuenda Mount Longonot, we have our own forest, ni THOGOTO FOREST, tuneza kama. Uchekiri Maria Gai, uchekiki Hoko, ucheki Gateway. We have experience, juwane na wasei. Mazee, we build up the community together. We enjoy, have quality time together. We enjoy, mazee. Na tu wasei wa fiti, mazee. Because at the end of the day, God anasema mazee, to conserve, na to preserve nature for future prosperity. So, unawapenda sana nyini wasei wa power. See you in the next adventure. Thank you. Excuse, tukaribia huku.